Boss, uliketi pale? Eh? Uliketi sehemu nyingine pale? Nini? Uliketi pale, ulikaa pale. Mimi nimekuja. Nimeokota hii pale juu. Hiyo si ni kama bahati yako. Ni bahati yangu. Oh, na nyumbani na hii miwa. Hii miwa ndio nimekuja nayo hapa. Oh. Mimi hakuna kitu nimekuja nayo. Sasa hujakiri sehemu nyingine tofauti na hapa. Huko tu huko mwisho. Na miwa ndio sasa maneno. Kwa nini? Kwa nini? Kutoka asubuhi nikitafuta. Sasa nikitafuta nikose nifike jioni saa hii. Alafu tingatinga ikaangusha mewa. Si nijisaidie naye angalau nipate nguvu ya kujisukuma nifike kwa nyumba. Na ile kazi nilikuwa nafanya sababu when I went to the China man, I went as a mason. But kazi nimekuja kufanyishwa. Yeah. Nile kazi ya kuua binadamu, hata wale watu wanavumilia kukaa pale, I just have no ability, but ningekuwa na uwezo, ningetetea haki yao, because they are being misused. Kwa njia gani? Nana, unajua, nana, hata, nina hakika hata, niseme hata prisoner, kuna kiwango anaweza fanyishwa kazi, lakini kuna kiwango kukifika, hata mwenyewe mtu anamfanyisha kazi atajionea. Is beyond this person's right. Kwanza, China nataka anafinya malipo. Like, it's ever 500 without increase. Na the conditions of working are very unfriendly. As in like unajua sewage, si ndio? Sewage. Yeah. Yes. So unapata tunatengeneza a new sewer line. Lakini kuna ile ya zamani imeblock and I know I believe you understand the condition of ile sewer line imeblock. I know. You know the content of that place. So mtu anataka kuingia hapo ndani na utoe hizi vitu kwa mkono. There is no disinfectant yenye imetumika, meaning the sewer is not treated. Then mtu anataka awafanyishi kazi to the extent of mvua ikinyesha msiende mjikinge, fanye kwa hiyo mvua. Nilipata kulikuwa na we are always supposed to be given a lunch break of 1 hour, at least 1 hour or 30 minutes. But unapata unafanya kazi toka asubuhi without resting time. Your lunch unapita mkifanya kazi. Sometimes it should always be paid as an overtime, lakini mnaenda you are not being paid that overtime. Ukifika jioni sasa unafanya kazi hadi saa 2 usiku. Usiku. But unapata like yani mtu anakutumia like sijui kama wale maslaves wenye tulikuwa tunasoma kwa history pia walikuwa wanafanyishwa hivyo. Unapata mtu anataka ufanye kazi yenye kama ni kitu ulishainama unafanya. Hakuna hata kuamka hivi unageuka. Naamka nikiwa na maybe si kwa sawa vile nilikuwa mtu kwa kazi. Hata ukinisikia saa hii bado siko sawa. Sasa nilisema nipumzike kidogo sababu hata malipo ya huko bado sijapata. So, yenye nangojea saa hii ni ile from date 1st to 15th of this month. 1st to 15th? Yeah, so, yeah, haijalipwa. Na hivi kama haijalipwa, unafanyaje? Unaishi kwa nyumba ambao unalipa rent? Naishi kwa nyumba. Nyumba si yangu, and it's not my relative's house. Ni nyumba nimelipia. Just somewhere around Kuyo, I hope you understand. Kuyo, yeah. Kuyo dispensary, just yes. Behind Kuyo dispensary. Yeah. Ni hapo nilipata nyumba ya shilingi 2500 naishi hapo. Yes. Ndio? Yeah. So, ile ilikuwa ni hamsini yangu. Na hali ya nyumba ya na vyakula kwa nyumba iko aje? Kwa nyumba? Ndio, niko tu lakini
kupata kitu kidogo na chakula. Iko unga. To my meals. Mm. So nakula usiku peke yake, nikipata unga yangu ndio naweka hapo. Mm. Knowing the condition under which I'm still in. Lazima tu nijipinye kidogo. Sasa unakula tu usiku. Nakula once a day. Usiku. Kutoka nipate kazi. But I have restricted my meal to be once a day. Kule hiyo usiku. Mm. Bora tu, yani ile nisikose nguvu. Yes. Yeah. It's okay boss. Mimi wacha niende. Kwa na hii. Brother, God bless the work of you. Thanks a lot. Mungu akubariki sana. Thank you so much. Ongezea hizi. Asante sana. Na, wewe ni wa wapi baba? Mimi ni wa Kenya. Ano, wajua umenidadisi sana. And there's a reason why I opened up and expressed myself. Kwa nini umeopen up? Wajua? First. Kwanza nikitoka chini, I was a scout. And there is something that scouting inflicted into me. That was integrity. So najua ukija uniulize huenda kuna vile ulikuwa unataka nikusaidie ama maybe you are investigating something, one of the two. Yeah. Okay. So the integrity that I was taught is what has made me unajua hata ukipata kitu cha mtu like you did it though you have pretended you have rebelled it ati nilikuwa nimegeti nimepata pesa. So kitu kisicho changu kuna haja nichukue.